Wiki lililopita, taarifa kubwa iliyotikisa bara la Afrika ni taarifa ya kupinduliwa na kuondolewa madarakani kwa rais wa Ivory Coast Alassane Ouattara na wanajeshi. Tukio hili liliacha maswali mengi na mizozo mingi kuhusu hatma ya nchi hiyo na uhusiano wake na nguvu za kigeni. Baadhi ya vyombo vya habari kutoka nchini Ivory Coast viliripoti taarifa ya mapinduzi hayo, lakini baadaye hakukuwa na taarifa juu ya nani amechukua kiti cha kuiongoza Ivory Coast. Maswali yakawa mengi vichwani mwa watu na wanasiasa kote duniani, wakijiuliza imewezekanaje mapinduzi hayo yafanyike, na wengine wakaenda mbali zaidi na kuhoji taarifa hiyo kama ilikuwa na ukweli wowote. Najua hata wewe ulikutana na taarifa hiyo ya mapinduzi na ukabaki njia panda. Basi BMTV Tanzania tunakuletea ukweli wote kuhusiana na mapinduzi haya ambayo hata hivyo hayakufanikiwa. Ni nani alikuwa nyuma ya huu mpango? Endelea kuwa nami katika habari hii ya kusisimua. Jina langu ni Castle Elias. Siku ya Mei 21 hadi 22 mwaka 2025, taarifa zilizagaa katika mtandao wa X zikimhusisha rais wa Cote d'Ivoire Alassane Ouattara kwamba ameondolewa madarakani kufuatia mapinduzi ya kijeshi yaliyotekelezwa usiku kucha katika ikulu ya rais ya Abidjan iliyopo katika mji mkuu wa Ivory Coast wa Abidjan. Taarifa hiyo ilisema kuwa mapinduzi hayo yalitokea katika mazingira ya ghasia ambapo wanajeshi walishika mamlaka na kuzima mitandao ya kijamii ili kuzuia ueneaji wa habari, huku rais Ouattara akishikiliwa na kufungiwa katika kambi ya kijeshi nchini Ivory Coast, huku wanajeshi wakitangaza kuwa wamechukua madaraka kwa maslahi ya taifa hilo. Waliokuwa wanasambaza taarifa hiyo walidai kuwa Ouattara alikuwa amekaribisha wanamgambo waliotaka kumpindua Captain Ibrahim Traore wa Burkina Faso katika jaribio la mapinduzi lililoshindwa kufanyika mnamo Aprili 16 mwaka 2025 baada ya wanajeshi wa Burkina Faso kupata taarifa za intelijensia juu ya uwepo wa watu waliotaka kufanya mapinduzi hayo na kisha wakawakamata. Baada ya jaribio hilo kushindikana, Kamanda Ibrahim Traore alishtumu Ivory Coast chini ya rais Ouattara kuhusika moja kwa moja na jaribio hilo. Siku chache baadaye, Rais Alassane Ouattara alimkaribisha kamanda wa kikosi cha Marekani barani Afrika cha AFRICOM, Jenerali Michael Langley, ambaye alikuwa na siku chache tu tangu aliombe bunge la Senate la Marekani litoe kibali cha kukamatwa kwa Rais Ibrahim Traore wa Burkina Faso kwa kile alichosema kuwa Traore anatumia vibaya rasilimali za taifa hilo ili kujinufaisha mwenyewe, huku raia wake wakiendelea kuteseka na maisha magumu. Jambo hilo liliamsha hasira miongoni mwa raia wa Burkina Faso na hata wasio raia wa Burkina Faso, na kisha maandamano ya amani yakatokea dunia nzima yakiongozwa na wananchi kupinga kauli ya kamanda Michael Langley wa AFRICOM. Picha na video zilisambaa mitandaoni zikionyesha raia wa Ivory Coast wakiwaambia wanajeshi, tunataka uhuru kamili, sio viongozi wa kibepari. Hali hii ilionyesha kuwa wananchi wa Ivory Coast wamechoka na uongozi uliokuwa unategemea maelekezo kutoka nchini Ufaransa. Taarifa hiyo iliendelea kusema kuwa Captain Souleymane Ndiaye Bete alionekana kama kiongozi wa mapinduzi hayo.
Yeye kama Traore ana msimamo mkali wa kupinga ukoloni na kujenga Afrika huru. Baada ya taarifa hizo kusambaa na ukweli kwamba mtandao katika nchi ya Ivory Coast ulikuwa umezimwa kwa sababu mbalimbali, ndipo ufuatiliaji wa taarifa hiyo kwa kina kuhusiana na ukweli wa mapinduzi hayo ulipoanza. Kwa mujibu wa ripoti ya Al Jazeera, video na picha zinazodaiwa kuonyesha maandamano ya vurugu katika mji mkuu wa Abidjan zilikuwa za zamani au zilitoka katika muktadha tofauti kabisa. Hakuna ushahidi wa vurugu au mapinduzi ulioripotiwa na vyombo vya habari vya ndani au vya kimataifa. Zaidi ya hayo, shirika la Fact Check Hub lilithibitisha kuwa madai ya mapinduzi ya kijeshi na kuuawa kwa Rais Ouattara ni ya uongo. Walibaini kuwa Rais Ouattara alihudhuria kikao cha baraza la mawaziri na hafla ya tuzo ya UNESCO tarehe 22 Mei mwaka 2025, akionekana hadharani na kushiriki shughuli za kiserikali kama kawaida. Katika historia ya Afrika ya Magharibi, matukio ya namna hii huwa yamejaa hisia za wasiwasi na sitofahamu. Mataifa kama Mali, Niger na Burkina Faso yapo mikononi mwa wanajeshi ambao waliamua kuziondoa mamlaka za utawala wa kiraia kutokana na kushindwa kutimiza matakwa ya wananchi, ikiwemo kuwapa maisha mazuri na ajira kwa vijana. Hili la Ivory Coast linatukumbusha umuhimu wa kutumia vyema mitandao ya kijamii, lakini Waswahili nao wana msemo wao usemao kuwa lisemwalo basi lipo, na pengine huenda watu wa nje ya Ivory Coast wamefichwa ukweli wa jambo hili, kwa kuwa huenda mbinu ya jaribio hilo iligundulika mapema. Mimi na wewe tubaki katika kauli ya serikali ya Ivory Coast kuwa hakukuwa na mapinduzi yoyote nchini humo na kwamba Rais Alassane Ouattara ataendelea kuwa rais wa nchi hiyo. Endelea kufuatilia BMTV Tanzania. Jina langu ni Castro Elias.